wathi ne beke no consistency ndoka kuna wathi umonde wone wa trendy wazi haino unye na tweka superstar bado no ngidaweza kuthia bado na kama soyo kwa kaka manengelele kumanenga na mama manenga majawata no kwanda kule budo teka ngatho cia mwanya ni kwitikala kusa kwa Kasuki TV mazito makwa ni tawa Alex wa Kasuki na omonde of course itwithe wana mweni na twithe wana kilungu kitawa Andu Mekitumisho kila kitu kwa kukondo sio wa Butterfly Production halameka videography na photography ndini wa ciathi na nimeka pia music production live streaming na audio production and of course yumu nito ina mweni witola wekitumio mundi etawa Eli kuma baune kutabia yes Eli no na tuwata vipi safi kabisa wewe hata niwete nesata na mu ndicho kandiwa nesata mundu it's been a while yeah man you know yuko atavyati kwa tambo chapa ni wa kamerani tutabie osiewe ba wewe ba ele wo kidogo tu nyama zito mako original ala me kibande neto Rafael Mwema lakini andonye mambe weta wa Mwema for real yeah neto Mwema nyi na choko thambangeni chao kithambangeni cho ni chitu bono kete so ala ingi mambeseta Eli wa kithambangi numete ngaliko cia kambu ndongo ni mutitu wa ndei Makueni County wow yeah you kithambangi asome yiba primary na some school ro Kathiani okubado Makueni na high school na some onge weta wa Muthingine then we are Muthingine osembete tunatua wazi onena primary ni wabetie wabwana atela wa nene ba tunu bika high school of course nukithia wana ciana cie mituko waiwe na seri laki kana waiza ngima na chei kwa cha obviously ningine how was the life ni maisha mako ya misiru no mera kwa jani kibwa ningi ngima wime ya mono ya hasuni mume jalani ya ketamo ya ko unaanza ngube ndo well doing aye nyangie well doing ya tie well doing well my primary while the high school yes how was the experience your experience ya high school unaweza iwe la you no mano atia kawano kaini ba primary uthi secondary with at least secondary no ziwe da wende no so masindu ni ukaida no amana yes biology ni cha ukaida no amana ya sindu sio ko so whether ya no nende no learn whether you ndo neka ni primary ela na bika secondary no na kindu kini neka au ya kindu kili okay no wandie college kana university or high school and most of the time you wa high school ni with ya maisha mambele labo either ni wandie college kana watu ana kana wali kama ondo na maisha nyengo rwana ndia twana college ni ndie but ndia mina nasomia wiki leo na kola 2 weeks ndo wa issue ya maisha ya tawana na now nondo wa ba muno ni wathi yes wambi kwina indi kanela wanene bane wewe ata wina ondosu kana kamundu kwa ina ande ni yaku maybe watu makwethia kanela wa yuseni kana ila watu mawiyane ni musii waku ni wewe kamundu kaina ndini waku nyingi kwa na kwako yo ndienda kukenga nje ina but kila nesi usunga kusunga na songa ni nzungi nzio tumande ko turodi sho kumusiene na ko nitoke thia nigesikie kamwana kangania so ko ne bewi kawathi majimbo na kaitea sukulu babeta makalema road show ina kila sukulu so tuni jo wetha nisikie na jo kusunga kusola kwa acti kwanza kwa acti unaweza mbeta tu acti ne dha ni fit nuko na manini ma club ya metha ma school maenda au sina na ya school tuna misindi yikombe mbingi so ndiye sikananga ina wow yeah. Na ne binda ziba woki walikandene wa music ndene wasa kwitheno mana no wine kana no tuke mwina wa specify hata wale kwa gospel kana benga weka urban you last year but one ni wono kiena na mala no nine na actually na nakita ku try nuko no ndo wega ai bana unganya ne gwa yina nesa no nende nuko kola kwasi ai no nende go tuwe Kasuki nuko understand so ugathia mundu nundu ni wende ukikataku akekataku but ikindu gikata so nye no nende gwe ni kwina nyena hii studio na try na nona hai kumbe niona genengo ketha wakivithite yeah kawali gambe kaunengie numbers kawali gambe kanengie subscriber 40 subscribers 40 subscribers kwa samedi nitumie ngili 40
subscribe omwe ngili omwe wathi usiwi na wara weta wa ibuku ya tabia otonenge ibuku ya tabia ona ni modile nundu ai lakini pa wambe usiwi mwambe wako naleta kwa bothia after you wa la we manie ta mwini na wa meja na walika ba undini wa winini ni maumu meba withito oibetukela ndini wa industry maumu ala mela me boy ta musani musani ayume wanzi pekela witha yani kwita kutegemea pekela witha kitata ayenda expectation kizungu jini nyiko kizungu ndi sawa chilicho witha expect nizo witha ayenda so you witha we expect kindu kiwale jamani keshu no go understand ndio ni koma wako no yethe we ona koma okatambwa you yethe mundu eni nayo kulia aidi wina weta wa hospital so kwitha message la wenda ubikiando nina mabikia kwa nundu we ukwenda no kwanda santi challenge ngi wetha ne mbesa ngene nda kwiya mundu ulota na mbesa kwina ndi mukenga kana ingu ya woni wathi we binza ningi ngokenge ya chao expensive uya nda kwina either we bangite nundu kindu chambe no kwendeka mbesa cia studio after studio beke ndo geta quality ukwate audio zio the director muzio au kuneke ndo kizio kero noto kwa TV ne you angeni ona makwero jima konga molelo ne maka kunoka okanini kindu kizoro kwa TV ne wetho kwa kunomba wewe na ndo iso kuro ona kao okainoka ile kindu kitakueleka kama suvi na ziangupe quality no ni kindu kama wewe quality kwa zindo zika quality ni matter then music quality message yeah na ando wala unacha nao ya nundu obviously no wese bemba dite kivyo kula kwa yasi sure ya audience now kanda byati wandika ngambati siako ata ebinda well when man ngambati makomete hange makandika matembete hange makeka londe makaza kala makandika siako sio kangata nyezi kwa sio kibathoka nundu trono gilo twa yo kindu ba ukaweto point na with the time ndiwe yambese ku create kana gatha tiyu ngewa kindu abandu yutabathwa kwa tio waku na kite kuwa mundu ase iyo we ni address to huo imagine wathi wo mogo ya na ikaenda ya like pia ini kalauka soania hii yoi nyenundu nyina kwa nyemwene nyene cia sympathy Tanzania la membe wakwa onange metuna wakwa magira mi wathi ukethia so ini is ideal etembi ne thiba nukwana ini ka ita analysis ukethia ini ne idea no ndio nakatha yinu ya mundu so bio natha yina ambukia ndime create nyemwene ndime manda yeah well kitambangi ngwesita mwini wa mbathi sia nisikana sia Gen Z kana sia millennial ninguzita millennial kidogo na Gen Z muno pena impact sithi kanthini wa society mbathi sia specifically either kwa Gen Z kana kwa zilazi kawina nondwayo yes nundu wethe no sikela cha maana ni message so ila twa pass message na ya mabikia either he better kokubya ni wethe peke twa maite ya you get ni weze we ya mundu eko ni address we ni address to you at least mundu uzi ni wamwikia kapawa kai hai ndisota bika kindu ni mundu ndaiso mbanga yeah okay kwa tibani ni musese wa Kasuke TV na kwa kilungi kieto kwa kukondo sio wa Butterfly Production alameka services ta video coverage cia events music live streaming dino wa cia thisi kibathukanganyo vamwe na audio production na makwata kuzana nambani ya noti monza mwekenda imwenyanya inyanya monza kana 0719184887 Mekitumisho ngisio kithia kwaku kithambangi ndo kulela kulio mumeneto kulwa wakithamba ngi ni muka mundu kana ni mume ya mundu kana ni thea mundu kana vaili atu njona namba tu gethia briefly dana mbo tu gethia mundu na mbo tu kwa kibeti cha mundu ya so ni within wabauo ndo kuelewa kana hata kwenda nikitu tokutelemelwa hapo ningi maisha mati ndino miaka 5 wana kithamba ngiva yokete miaka 5 ningi na kwenda kweli kithamba ngiesikie kila bandu na kila kwenda ku pass message zungwe bado tana mbo pika with the nip kit yeah
Wow, that's nice. Ni wiya wazi twamina sukulu. Ni withia wa yani kana ukwatanga finance cia mbeza cia kwina. Wele mina zuri wa kumaanisha mundu ndandikwa. No understand. Nengedira zendo andikwa like no thukuma kana na kwina. Ni ngambe ni businessman. Good. Nukwana ni businessman. Na pia ni mwandiko company like nweze yue. You kendo kingi kasoke you and asanitu kwero bitia wende kala nomba uimandi wanu nuenda wathi nuenda ku record wathi nuenda kuikata na nye namba kuyoza ninde kambo yo yani ukamanda yoza wako ndo kwa bills oyu kasoke oyu biko mundu teze kasoke no sure kasoke uko mabao kadi Mombasa uendete we wako kuja matilela ku wewe kasoke twamwa na yikata nike mara na wedeze dola jinge yako nundu wirimini kwela we wala kasoke sure yeah okay so kando na wini no yani ndio kwata ndo koma wini kwa kuti business ni business hii na ningi wethe ni kata bo wathi nyengo na ata biashara mblatha ndiko na ata stupid nini sorry kwatu keseveni uko na ndati ndiko na nanzi yangu be wathi no kuiba kana wathi no kwata kino out of yes okay yes so nicho kitu mungu kwa wathi nuko na ata biashara yeah eli kana kitambangi pe mwini ukenda utwika kithambangi waoni wibaya yes wa kijijini utakwa yes nenda utwika kithambangi waoni mwini usito na mutata kindu cha mbe yendetekela kutwe kithambangi nomba kwa wetekela kwa askati taisi yakwa nato umeona kilio uketa wa yes so kindu kila tuna quantify kwetwa quantify mundu kwenye na kwa ngona mpaka comedy so na sindu ingo kuandikia bado no comedy so like kindu cha mbe plan yourself ibange kindu chake leno mpaka wile wisi uenda chau kana uenda utwika ki rukwanda nundu lenya na manie no nine na ise na akili yako no nendo utwika chau nendo utwika superstar na tutuka superstar mpaka nike 1 2 3 wathi ne beke no keto consistency ndoka kuna wathi umonde uone wa trendy wazi haino unye na tweka superstar bado no ngidaweza kuthia bado na kama soyo kwa kumanenga na mama manenga majawata no kwanda kuna kudoteka ndio ndio kumanengelele wapi yes so no mpaka we bange na wamina kuibanga oyethia we na strategy ya undu kwambisi ningo this studio after no studio ne kata peka ndo keto ku market wathi pia at least utility lando mege ya actually okay taba uiba marketing yeah so yes it was TikTok nini mpaka ma TV nini so with the pia we na ndo na kweza we sene na mama tona kukwikata kukumenya kukone wathi TV ne ukethia tulikaba marketing nini utumia nzia ziba ya kukumanika ni mitandao kana ni mbeso iba kundu kwa marketing ukunanga wewe hata nye na mimi kumya wathi niki ya TikTok so TikTok by the way niyo ida imbe ni yutukilite then yende pe ni ninge ni chako cia wathi o mudundo nini sindu tesi ukethia ninge ni wege ona cio ni cie ba ukethia o mai wathala nuko ndo ma watch ite pe kindo kwata nasikiza pia sikiza nitwa muno hala amwe sambani ndo sikia ono ngweta ngwenda imwe tutabie pala kwatikana ndino mtandao wa kwa mkaneli kana social media and social media shit handles man you know so sorry we are sorry yeah you know so nyangwate kana ponde TikTok ni kidhambangi eli kidhambangi FB ni eli kitambangi what nini sasa kwa WhatsApp so nini na WhatsApp no sawa ni ngomane namba ikenda withe nema automation nini so balanga na tele YouTube ni eli kitambangi wathi YouTube waandika eli onongili yaandika eli we space we keke YouTube ni mama nie ninye ba ikithambangi kenge YouTube ndia kewe by the na by this ndio yakithambangi umisiba izuru yakithambangi ni long story ya kwitu nange brief yayo so no kwitu ni chulo by the no wa chulo kwa kumamela so ni kwitha na mosi yakitha Siolo Hills chulo hills by the ni kwitu nyene nda kutwa melate me but ndichonga so na kwa wetete so pe bandu kwitu mondani na mosi sila toko na zindu isi to bluti yake bu bluti yake bu kunde kwe kwando babo thukite kebu so so uma busisilete mondani kwitu na sha bikabu pe bandu betha pia pe sita wa isilanga mondani kwitu pe isilanga so sha bambe yabo no kwana kula kuthamba sietwa
kitha yani nki nuko na yani ile kithela muno ni cia ingi cia wende ta kwa kithamba ngi nundu cia thambe ya isito ya nini kinemu ya kwitu ne sito yeso tuka brand lakini na jimenete na waje kwa wayenda newa mwana kithamba ngi ai ngadi ku yinya kwa ikebeti jambe ta mwana kithamba ngi kuta ndo kwenda kwa ngwesi few but ningi no there nezi yoga kwitu kwa kiwata weza waje tikila wa kwati we bano ayo kwenu weze yela na ambeje kwina na ndiye musene yo mowe ningwe ndona kwina like nweze we no mpaka wize kana pe mundu kwenu waina nanye kwitu na makulie mambe aba imundu waina so ndi sinye numeta pa kendo chambe but nene yo mojue na ju wona bayilata ambe na ningi na mbona kukweta kwa kithamba ngi nanye nona sawa so you eli humanity na nyeneta wa Rafael no elewa you L so L no ya Rafael no na metilile na myongela kithamba ngi auto brain kadiongole system nani msiazi wa Kazuki TV nienda kulikania kana Butterfly Production meka siathi kana makona videography na photography siathi ni siki bathukanga nio etha wina losi yaku ketha wina birthday ketha wina baby shower kana na mathikoni ni meka live streaming ni meka pia audio production na maka shoot mbathi kana makeka music production ende umakwaza kusira namba ya noti monza imwekenda imwenyanya inya monza kana 0719 184887 otauli ora by Maureen na mama hotea mauta makwibaka kana mauta makikonde ala mautende asia muno na mama kwata kusira namba ya noti monza 92239589 0792239589 meta waliora by Maureen na ndi nteto cia kusia muthie kithamba ngi kwi musia cia waku hata loko unaambia tu monya skali pole ndio letwe ile kwa tayo blandi ina makaya maumiona nyuma konga matone kiki daki chau ni ngwa taibwa nata ino ni only test no mate taki yeah mwaka hiyo wona mzera kende 2030 yes iwe kiangata ni chau ki nisa no mo tika bulana obindwa netie bulana yue there you kwa na wanangeka le you ndo aba mwezi sala wa what is this no aye mpaka with the way unique like no understand so now you ino your trend mark yako like you stikia na ngwaidi you muona you ke you na ino ni ando mako kuna aye nenda ona na nunje bana ino ni ando ange juma kwa kuna ni mako ino ni mafans mako mai kuna madawasa nini wood maka mekundu maniu mako nango etotagiwa kumaanisha ando ni mama mie kithamba ngine wewe wiki ya sindu silio na no tembea na sio lelo ni like na umebaa kwa dipandu bange kana we kaelo kuna maundu aye ne kaela kuna na wana dipandu sio ni nenda na private ndi soleza matatu yeah ini nengete ndaya sio mwene okay yeah anyway thank you so much ndo akututembelea kwa Kazuki TV tuitonga imube anondo wako nenga ndeto cia kusia muthia yes kila ndo anakuya ndo nyembe munya Kazuki nyepeke ndo kita wakutunga mupea nye mafans makwa ningo mutungia mubea ndo wa support ndo saila mundu we yumia alika YouTube subscribe na watch na pia kuna challenge ndicho za ndo wa kawaida like na ningenda ya mundu ngilesi ne Yesu mumo amwe ene na ningi withe au muwa mwe ningi ndulikile mundu ni etha na wendi wako the YouTube so by the ngo kolienda no lwai tona mbamna show usobea hata o manager hata kusobea hii kana okita hata fame na kwetha we mundu wa kawaida kana nguma na kwetha we mundu wa kawaida ni sure ni weseke na ndo ingi ndasema kwese maybe makomane ya matatoni maikule ndi uko ole sangali sia matatu ondo sio balance hata no say you with yani watakia mundu kwa nabala mwele yana no kwanda shandi no kwanda so kadha mbele ya matatoni twigwa na ndo mbele ya matatoni abiria ya matatoni lakini vyo ndo mbele kitambange twa matatoni ngakuya tinye okay yes so you were there lakini mafans makwa ni message nye like masiande yona na niwe ni shwa ndo natwa kwa mana pandu like ini si kuanto ando nesa so wele ndo Kazuki ngokubwa ni ngokubwa kwa nondo ni kuisiwe halafu pia niweze pesa tusitwa boundaries pe njoo kututa kuna nini na kuna beba tutapikania sure
so with ya ndai ya na boda receive kila kitu kile. Yeah. Okay, that's nice. Ona kadi ndo mami no kelele na kenda to na show. Thank you sana nundu wako ni support na kala no boya pia ende ina ko ni support na kwandika ngolo cha wathine ukweto ni andivazi to huo utinebyo ina wasia tu iwe kwatyo waku na kwandikwa tyo wakwa maisha imakwa we focus na maku yeah anenge ninye ngwini wathisuwa kwa tyo wakula muendete kila ndo nomubwaja ende ina kuni support na lecha wathi mukangone ya challenge mukalika YouTube muka subscribe na nendo mutabia pia pena mathethia mumetha mefu makweto thi makani subscribe tius yeah yeah amada mathethi andazi makwendete muno aye ti alama mbendete pe alama na ningi kwa wendo nikila mundu ningi kasuke pe jamii uthi subscribe no yani subscribe okay. Yes. And are you using this to ya moene? Ni mungu ndo mimi. Ona ni mwani subscribe ya. Thank you, very important. Ano mendete pia tu? Ni mendete pia. Ningi parasite. Ene mania we mundu parasite. We one subscribe ya. Okay, thank you so much msisi wa Kasuki TV. Ndo akwetekela kusapwa Kasuki TV. Ngina wakata no okete tukakwete video. Ndo kolone ko subscribe na ko share na ko like video sito. Na kenda wasa kwethia ela tweke video sito ni wasiona kana nesia onanga notification. Nesia notify. Ko ngina wakata no okete tiwanesa. Kitu